بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، شيخ شراك كحكمة زاكي الله يرحمه، أنا سمع: لا تعتمد على الحب فهو نادر، ولا تعتمد على إنسان فهو غادر، ولا تعتمد على الزمن فهو عابر، ولكن اعتمد على الله فهو قادر. شيخ شراك الله يرحمه أنا سمع: لا تعتمد على الحب فهو نادر، ولا تعتمد على إنسان فهو غادر، ولا تعتمد على الزمن فهو عابر، ولكن اعتمد على الله فهو قادر. نعم، أنا من النهاية طبعا siku wakati wote, lakini mara nyingi huwa hivi kwamba la ta'tamidu ala alhubbi fahuwa nadir, kwamba usikae ukategemea sana mapenzi. Mapenzi kuyapata kakuridhisha hasa ni kitu tunu, ni kitu nadir, nadir kupata mapenzi ya kuridhisha, ya kuridhiana watu wakakaa miaka nenda miaka rudi katika hali ya kupendana, basi ni kitu nadir, kitu tunu, kitu ambacho si kila katika familia, katika jamii unaweza kukipata. Mara nyingi tunasikia watu wanaoana na baada haipiti muda wanaachana. Kwa nini? Kwa sababu yale mapenzi ya ndani kabisa ya ikhlas si rahisi kupatikana. Kwa hiyo anasema mapenzi hasa alhub, ikiwa mtu kumpenda mwenziwe kwa ajili ya Allah, alhub fillah, ni watu wachache. Wengi sana mapenzi ya kudanganyana, ya kuonyesha tu, lakini hayana ukweli ndani yake. La ta'tamid ala alhub fahuwa nadir, usitegemee sana mapenzi. Mapenzi ni kitu nadira, ni kitu tunu, si rahisi kupatikana, na unapoipata ikamate vizuri. Wala ta'tamid ala insan fahuwa ghadir, usimtegemee binadamu sana, kwa sababu binadamu mwepesi wa kufanya khiana. Sikusudii wote, lakini sio kila mmoja ukamwamini tu ukawa unaona kwamba huyu ni binadamu aliyekamilika. Lakini la, kuna ujanja na kuna khiana na kuna kwenda kinyume na ahadi, na hili ni jambo ambalo linajulikana sana. Watu wanapokaa sana, wangapi utasikia fulani ameni hadaa, ameninyang'anya mali yangu, ameninyang'anya ardhi yangu, ameninyang'anya nyumba yangu. Na ni jambo ambalo alghadr, ujanja na khiana na hadaa, umejaa katika watu, hasa wale wasioleleka kidini. Hasa ni jambo ambalo linapatikana katika kila jamii. Anasema pia wala ta'tamid ala zaman fahuwa abir, sikae ukategemea wakati tu, ujue kwamba wakati unapita, utakwenda zake. Wakati haungojei mtu. Unapopita wakati wako wa ujana wako, wakati wa nguvu zako, unaondoka, unatoweka, unakuja wakati wa udhaifu wako. Unaondoka wakati huu, unaondoka wakati wewe kuondoka katika ulimwengu huu. Kwa hivyo usitegemee sana wakati. Wakati utakufanya ulikuwa dhaifu, umekufanya ukakufanya mwenye nguvu, ukakurejesha kwenye udhaifu, ukakuondoa duniani. Naam, huu ndio wakati ulivyo, haumsubiri mtu. Si wazungu wanasema time and tide wait for no man, yani wakati na maji kujana kukupwa haumsubiri mtu. Wakati wote ukipata fursa ya jambo, wakati wote ulikuwa munasaba,
usiache fursa hiyo kabisa, utoipata tena fursa kama ile. Kwa hivyo unapokuwa katika ujana wako una nguvu zako, itumie fursa hii katika kujisogeza kwa Mola wako katika ibada, katika kufanya kheri, ili baadaye usije ukajuta akasema, sasa hivi mtu mzima siwezi kusali vizuri, siwezi kufanya mambo ya kheri, kipato kikubwa ulichokuwa ukikipata sasa hivi hakipo tena, umekuwa wewe mwenyewe unategemea kusaidiwa. Kwa hivyo shoti mtu ajue kwamba usiuamini wakati sana, wakati unapita njia bwana. La tatamidu ala zaman fa huwa abir sabil, abir tariq, unapita njia unaondoka, naam, harudi tena. Walakin i'tamid ala Allah fa huwa qadir. Ukitaka kutegemea kitu kweli, basi mtegemea Allah, kwa sababu Allah ndio mweza wa kila kitu. Fa huwa qadir, yeye ndio mwenye kuweza kufanya kila jambo. Mtegemee Allah na mambo yako yote yatatengenea insha Allah.